Boss TV. Get the be the boss. Asante kwa kurudi tena kujumuika na sisi kupitia The Boss TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza, basi karibu na usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo itakupa nafasi ya kubonyeza kengele ambayo itafuata baada, ambayo itakuwezesha kupata updates kila habari inapowekwa. Lakini pia usisahau kugonga like na kuacha comment yako kwenye video hii. Mimi naitwa Mbudu The Boss na hii ni The Boss TV. The Boss TV. Get the be the boss. Leo nahitaji tupitie ishara 10 ambazo mwanamke uzionyesha akimpenda mwanaume. Na hizi ni lazima zionyeshe, lazima kama kweli amekuzimia. Ishara ya kwanza na rais kuijua huwa ni aibu. Mwanamke anayekupenda huwa na aibu ya kupitiliza, na aibu hiyo huonekana wazi. Mara nyingi anatamani akutazame, lakini usijue kama anakutazama. Ikitokea bahati mbaya ukambamba na kutazama, hugeuza sura yake, kutazama chini au kuangalia pembeni. Hawezi kukutazama straight machoni. Guys, mwanamke akikukodolea jicho na kulirembua, mweke mbali na waliti yako. Si kweli kwamba anakupenda, hilo ni tego. Ishara ya pili, anajipendekeza na kujipitisha pitisha. Siku zote mwanamke anatamani aonekane mzuri, ila anapokuwa amependa hutamani yule ampendaye auone uzuri wake. Na hii ni kazi ambayo humkeep busy muda mwingi akitafuta cha kumvutia ndege wake. Anaweza kumaliza nguo zake zote kali akaazima na kwa mashosti, lakini still akaona kama bado haitoshi. Na kila anapohisi amependeza, basi utafuta kila namna umuone kwa kukaa mbele yako au kwa kupita mahali ulipo. Ishara ya tatu ni zawadi. Hii hutokea hasa kwa mwanamke ambaye mnafahamiana au mmezoeana. Si kila zawadi ni ishara ya kwamba anakupenda, ila mwanamke akikuelewa atakupa vijizawadi special. Amka, rafiki wa kike wa kawaida si rahisi kukupa zawadi ya boxer. Unless uliovaa inatoa harufu mbaya. Ishara ya nne ni utoto na tabia za kitoto. Kwa mujibu wa tafiti za Tell You All, mwanamke utamani kuwa mtoto akikutana na mpendaye, na hiyo ndo sababu kubwa inayowafanya wanawake wanadeka. Akikutana na wewe na kama amekupenda, basi atabadili sauti yake na kuifanya kuwa kama ya kitoto hivi, na vitu vingine vingi vinavyomshusha kiumri. Hata ikibidi atapunguza namba za umri wake. Ishara ya tano, anavutiwa na habari zako. Yes, mwanamke akikupenda atatamani kujua karibu kila kitu kuhusu maisha yako, ndoto zako na past yako. Usishangae akitaka kujua status yako, umeoa au na mpenzi au la, japo hilo si jambo litakalomzuia kukunyakua. Ishara ya sita, mazungumzo. Of course, aibu na kutokujiamini, uoga huwa ni tatizo kwao, lakini kama mwanamke anajiamini, hataogopa kuanzisha mazungumzo hata kama hakujui wala hajakuzoea. Of course, anaweza akatumia njia ndefu ila akafika kwenye point. Akishindwa kukuface, atakutext kama anayo namba yako, na kama akikosa namba yako, basi atakudia mtandaoni. So don't rush. Kama kuku ni wako, huhitaji manati, atakuja tu mwenyewe bandani. Ishara ya saba, hupenda kila ukifanyacho. Hili ni jambo la muhimu kwa mwanaume kufahamu, kwa sababu usipojua utatumia gharama kubwa na uongo mwingi kumfanya mwanamke akupende. Mind you, hata kama kazi yako ingekuwa mbaya vipi, huyu mwanamke akijua ataifurahia, atakupongeza, na kuanzia dakika hiyo ataanza kuipenda. Eti wow, kumbe kazi ya bodaboda inalipa, just kwa sababu amempenda dereva bodaboda. So huna haja ya kudanganya. As I said, kuku ni wako. Ishara ya nane ni atajitahidi kuonyesha tabia njema kwa kila namna. Tabia njema huwa ni master key, na kila mwanamke analijua hilo. Mwanamke anayehitaji mpenzi hufanya kila jema lionekanalo na ampendaye. Huu ndio udhaifu unaotumiwa na mamario na vibenten kupata wanawake wenye pesa, kwa sababu mwanamke akikupenda atafanya lolote kwa gharama yoyote akitafuta kukufanya umpende. Ishara ya tisa ni wivu. Watch out. Mwanamke anayekupenda huwa anajiaminisha siku zote kwamba wewe ni mali yake, hata kama hamjawahi kutongozana, na inawezekana hauna mpango huo kwake. Ataumia sana akikuona na mwanamke mwingine, na mara nyingi maumivu yake ya moyo huonekana wazi usoni kwake na katika matendo yake. Ikitokea akakuona na mwanamke mwingine, hata kama anajua ni mkeo au mpenzi wako halali anayemjua, hununa na kuonyesha wivu hadharani. Mind you, usipokuwa makini na usipojua jinsi ya kudeal naye, anaweza kukuvunjia hata mahusiano yako, tena sometimes kwa makusudi. Ishara ya kumi, haboeki wala hachoki anapokuwa na wewe. Jambo lolote au chochote mnachokifanya kwa pamoja ni furaha kwake. Hata kama katika hali ya kawaida hakifurahishi, yeye ndo huwa wa kwanza kucheka kila unapoleta utani, na sometimes anaweza kucheka peke yake katika kundi zima la watu. Anaweza kwenda na wewe vibanda umiza, hata kama si shabiki wa mpira, na akifika atasinzia tu.
na anaweza kukesha kikuangalia ukicheza game kwenye kompyuta. Na si ajabu akipenda movie uipendayo au chochote unachokifanya as long as kinakufurahisha. Zipo ishara nyingine nyingi na kila mwanamke ana namna yake ya kuzionyesha. Lakini hizi 10 ni universal, lazima utaona 1, 2, 3 au zote 10. Inategemeana tu na umakini wako. Wanasema kila shetani na mbuyu wake. Hata we maskini au una sura mbaya kiasi gani, lazima kuna msichana mmoja somewhere halali akitamani siku moja akupate. Kazi yako ni simple, kumbaini tu. Ndio, acha kwa zambali mshikaji wangu. Anza kumtazama aliye karibu yako. Asante sana once again and I hope umeongeza kitu. Na ombi langu kwako ni simple tu. Usiache kubonyeza button ya subscribe iliyopo kona ya chini kulia mwa video yako. Baada ya hapo bonyeza kengele itakayoonekana ili uwe unapata notifications. Na hata usipo subscribe, usiache kurudi wakati mwingine kwenye channel yetu ya The Boss TV. Kila unapohitaji kujua jambo lolote, bonyeza like na weka comment yako hapo chini. Na pia unaweza kushare na wengine video hii. Once again, naitwa Mbudu The Boss. Ni follow Instagram kama Mbudu_TheBoss. MBUDU_THEBOSS.